kwenye penzi na dada wa kazi. Uti usiowe une uongo wenye umefanya. Mimi nimefanya miaka 50 imepita. Hakuna cha ajali ya pikipiki wala ya motoka wala ya treni. Ajali uliyoipata umeipata usiku. Uone nati ndo hakuna. Lakini sasa huyo mwenye amesababisha ajali ndio huyo huyo mwenyewe, hakikishe mwenye anakuoa. Kama anafanya uongo, mjetengeneze uongo mzuri. Sio basi. Kwenye kazi za ndani, navumilia mengi. Mr. Tasha. Mr. Tasha. Kuna kitu naomba uniambie. Ni kitu gani unataka nikwambie? Mpaka unafikia hatua kupiga magoti kama hivi? Nilikuwa nataka unifundishe ni mwanamke wa aina gani ambayo wewe unamhitaji. Okay. Nyanyuka. Nyanyuka usijali Sania. Sania. Mimi siwezi nikakufundisha wewe ni namna gani ufanye ili uweze kuniteka mimi. Kwa sababu mimi nahitaji mke ambaye ameandaliwa na wazazi wake. Ili afanyaje? Ili aje kuishi vizuri na mume. Kwa sababu maandalizi ya mke ufanywa na wazazi tokea muda mrefu. Na sio sasa hivi nije nikufundishe wewe utakuwa sio uhalisia wako. Halo. Halo. Hey. Jaune bisu. Nasema. Si umejua fenye anafanya mwanao. Sasa, ngusuma naomba. Naomba uje tena. Fenye unasikiliza simu. Ukisima tu. Uondoke uje. Tuje tutende kese huku. Sawa. Tena usichelewe. Ngusuma. Sawa, nimekuelewa bibi kubwa. Vipi baba? Sio umenielewa hapo Sania? Nimekuelewa Mr. Tasha, lakini pia naomba uniambie ni mwanamke wa aina gani ambaye unaweza kuwa naye na ambaye atakuwa mwanamke unaweza ambaye huwezi kuishi bila yeye. Sania, mwanamke huyu ni mwanamke ambaye atakayekuwa na sifa zilizokuwa bora za kuwa mke. Kwa sababu mke haokotwi kama jiwe, mke utafutwa kwa mchakato maalum. Sifa ya kwanza, nahitaji awe na upendo wa dhati na mimi. Ya pili, nahitaji apende ndugu zangu na watu wangu wote wa karibu. Lakini ya tatu, nahitaji mwanamke mwenye hofu na imani. Lakini pia awe na uwezo mkubwa kufikiria mbele. Sikiza nikwambie kitu Sania. Love is beautiful things created by nature. Wewe Sania, utabaki kuwa house girl wangu tu. Una hadhi ya kuwa mke wangu mimi. Remember, true love never dies. Wagana uwezo ningemomba rais mama Samia afungwe makama mapenzi nimechoka kuumizwa ila ndo sina vigezo na bibi yake Zuu. Bibi yake Zuu,
Vipi, anasemaje? Ananiita. Tena anasema niende haraka iwezekanavyo. Sawa. Kwake sipajui. Nitafikaje pale kwake? Sipajui. Basa baba, mimi nikutoe shaka. Tutaenda wote. Mimi ni mwenyeji. Kwa maneno mengi nayajua. Tutaulizia mpaka nitahakikisha tunafika ili mradi tu tukajue nini amekuitia. Lakini pia baba, kitu ambacho mimi nitakiomba cha muhimu. Kai lazima tuzungumze naye. Yani tumpigie simu aje tuongee naye katika hili. Ma tukisema tuendelee kukaa kimya baba, kwenye hili hatuwezi kutoboa. Nimekuelewa, lakini kabla kumpigia mimi naona kama kwanza tuongeza kwenda kwa bibi yake. Basa baba, hilo halina shida. Nafanya kazi za ndani. House girl mindo, house girl. Navumilia mengi mingi. House girl mindo. Okay, nimeitikia wito wenu. Ila kabla hapo ninaombi kwanza. Tena siwezi kusema ombi, hii ni amri. Nikisha kabizi ile nyumba, sitaki tena mnisumbue kwenye maisha yangu. Maana nataka kuoa, nataka nianzishe maisha mapya. Kwa hiyo sitaki tena usumbufu wenu nyie malamboku. Hivi kai mzima kweli wewe? Asa stori za kuoa, stori sisi natuhusu nini? Wewe huyo maskini mzee kashamwa kukupenda yeye penda nani? Amna mtu atakaye kupenda kwa taarifa yako. Cha msingi hapa twende mimi na yeye ongozane na Chisa hapa kwenye serikali za mitaa. Hayo mambo mengine sisi hayatuhusu. Au naongopa ndugu zangu? Maana unaenda kuwa sio level zetu tena. Wiki ya maneno haya. Hayo mambo yafanyiki serikali za mitaa. Hapa tunafuata process. Tunaenda wizara ya ardhi, tunafuata process step by step. Ila mambo yote hayo yanahitaji gharama. Sasa kati ya nyie wote hapa, nani atagharamia hayo mambo? Samani, hizo gharama zote hizo mimi ndo nitagharamia. Kwa hiyo hondoa hofu ya kunikusu hilo. Nitagharamia kila kitu. Halijua tumefuria. Oh my God. Endeeni kucheka tu ila vileo vinakuja. Kwa hiyo bro, wewe ndo utagharamia kila kitu. Yeah. Hapo sikuelewi, unajua mzee? Eh? Au unataka utumie udhaifu huo binti huyo mtapeli? Maana sikusomi kabisa, nakuona kama jambazi. Hapana. Mimi nimeamua kumsaidia tu. Maana toka umpatie ujauzito, umemtelekeza kabisa. Yaani umsaidii kwa chochote kabisa. Kwa hiyo nimeona maisha yanayopitia. Mwenyezi kumsaidia, hawezi kufanikisha jambo lake, hili awe huru. Kwa hiyo, blaza, usicheleweshe. Fanya kila kitu ni mambo yaisha. Mabagu itu, sinyagiri nyari. Yani, nina masikitiko makubwa. Lakini baba Kai, yeye amefanya mtoto wako, si unayajua? Sasa une kumietu, mira setu tukuti wanangire wameharibu. Sasa kama wameharibu, tunafanyaje sasa?
linga papirike huko kukaja wakisikia kule Mbeya mimi nafanyaje. Kwa nini nayomba hapa? Tena naomba, naomba, naomba kabisa. Mambo haya mufanye haraka. Haraka haraka kabisa. Ya kwanza mulete barua. Haraka haraka yani. Munaleta barua tayari, muandae na hiyo mahali. Yani uwegi. Yani ndo inakuwa uwegi, kukuja uwegi ndo inakuwa hiyo harusi. Lakini kabla ya hapo pa harusi, kwa sababu tukuti bonangile wameharibu, inataka hapo ni faini, lazima kutoa faini. Kwa hiyo nyie manyumbu wawili wote mmeridhia jina kwenye hati iliandikwa la huyu mpuuzi? Ndio, kwa sababu yeye ndo mwanaume hapa. Eti shoga yangu, kwani wewe kai vipi jamani eh? Mbona unaanza kutia huruma bado mapema jamani? Usiku nataka msaada tukusaidie. Mume wangu nyumba bado hatujauza. Ex husband. Yaani utufanyie biashara yetu sisi kuwa ngumu. Utafanya kutapeli nini wewe? Eh? Chisa. Kwani una hata 200 kumsaidia kale la? I'm sorry baby. Bwana wewe, hebu acha tunoka tunyanyuka tukaandikisha nini huko? Ah, wewe vipi mbona ueleweki na kuviongea wewe? Eh? Kai, umeenda kuchanganyikiwa bado mapema hivi. Respect chika mbona hivyo yake? Ona, nikiuza ile nyumba nimchukue Kai houseboy. Sawa, mimi nitafanya mnavyotaka. Twende kwenye mamlaka husika, tuanze prosesi zote. Twende Jasiri mwongoza njia. Na faini kikawaida cha kwetu. Mbusi mbili, dume na jike, na jogoo moja. Ifo, lazima vitolewe hivyo. Sijui unanielewa vizuri. Nimekuelewa bibi. Alafu isiwe kuchelewa tena. Mfanye haraka. Kwa sababu, linga wapilike kukaja. Yaani wakiniulisa wakisema uko mambo yamekwendaje, wakipata hiyo habari ujue hiyo faini haitakuwa hiyo tena. Itakuwa kubwa zaidi. Mpaka mtatoa ng'ombe. Tena sio moja. Hii mimi nafanya tu ya vile haraka haraka, najua na hali zenyewe. Lakini hayo mambo muyatimize. Mkuu, kwanza mimi labda nikushukuru. Katika yote uliongea kuna moja limenigusa sana. Siku zote mimi nilikuwa natamani jiko wako Zua jikolewa na mwanangu Kai. Kwa kuwa kwanza hilo umelitia baraka na umelinyosha, mimi nimefurahi sana sana sana. Maana unajua mimi furaha yangu siku zote ni Zuu na Kai. Na jingine, sikuhusika hata chembe katika uharibifu aliofanya mwanangu Kai. Mimi mwenyewe roho iliniuma. Nilitamani yani nichukue bakora nimchape. Lakini nikasema moyo tulia. Utu uzima ni dawa, nikavumilia. Lakini niligadhibika, nilikasirika na niliumia sana kwa kitendo alichokifanya. Karibu. Karibu shemu, nastahili. Umesemaje? Karibu shemu, nastahili.
Shemeji. Kwa nani? Eh? Maana baka dakika tunavoongea mimi na Kendi tushaachana. Sasa sijajua unaniita shemeji mimi kwa nani na kuuliza. Shemeji si kwa rafiki yako Tasha. Shemeji kwa rafiki yako Tasha, mimi ni mke wa Tasha tarajiwa. Lakini taarifa hizi ninazokuambia, mwenye Tasha atake atakuzisikia, yani zisisikike kwa watu. Kwa hiyo hata usimwambie kani kwambie kaa kimya. Na mshemeji yako kwa Tasha. Come on. Hebu kwa serious man. Hey, wewe ukijenga kwanza jua ni chini, una haja ya kuolewa na Tasha? Wee. Sasa kwa nini siwe naanza kuolewa na Tasha? Ndio Kasha nipenda, tumependana, mimi na Tasha ni wapenzi. Kwa hiyo ni shemeji yangu kwa Tasha. Haiwezekani. Tasha hajarogwa. Tasha hawezi kukuoa wewe wala hawezi kukupenda. Sasa Tasha siwezi kunipenda mimi na kasoro gani? Eh? Mshepu wote huo uliokuwa nao huo. Huoni? Eh? Asinipende sura nzuri, sio mweupe. Kwa nini asinipende? Amenipenda. Sikiliza kijuso, sura tambuzi anayo. Eh? Na kuhusiana na shepu, hivi kitokea hata kuna shindano kutafuta watu wenye shepu wale. Hivi katika watu 100 unaweza kujiweka wewe mwenye shepu miongoni mwa watu. Hata hiyo top 100 yenyewe uingii. Hebu kwa serious kwanza. Kweli Tasha anataka kuoa wewe? Na nikakaa naye nikazungumza na nikamsema kweli kweli. Hapa wewe kama umerudia. Na nashukuru sana yote uliyozungumza hayo. Ya faili, ya nini, ya barua, ya nini. Na kuahidi tutayafanyia haraka iwezekanavyo. Mimi furaha yangu kai ya moyo zuu. Kwa nini nichelewe? Tatimiza bila. Ila tu, hata kama ingewezekana, mimi wa kwanza kumwombea samahani kwenu. Kwa hiyo kifanya mimi sijakipenda. Ya aibu yenyewe imenikuta ni mimi. Maana yake kwa wanawake ndio inakujaga aibu. Ila sasa ndio nasisitiza barua, nasisitiza kwa sababu wambea wakutukuja ulika mapirike wakisikia itakuwa matata. Ah, samani bibi, mimi nilikuwa nataka kuuliza hapo. Sasa bibi, hilo swala la barua, hiyo barua tunaipeleka Mbeya, sijui Tukuyu, au tunaipeleka wapi? Yenye barua hiyo, kutukuyu kwa ofiki, kufanya aje tena. Hapa ule alipo kaka wangu, tuko tumbo moja, ambaye yenyeyo ndo babu yake tena su. Kwa hiyo, barua yenyeyo mtapeleka kwa huyo kaka ya. Na kila kitu sasa yeye, ndo atamaliza yeye huku. Hakuna haja ya kusema, hee, ringa u, wapike huko. Tunataka fiishe hapa. Akienda kule tu, anasema tu ameolewa. Sasa, nimekuelewa vizuri sana hapo. Sasa nikwambie, usinipende, unipende, Tasha ndo kashanipenda. Yaani unione mimi kijoka ukuti, unione nini, lakini ndo kashanipenda, lazima nioe Tasha. Sikiliza wewe, wewe utabaki kwa kijoka ukuti. Na Tasha hawezi kuwa mifupa. Vipi tena, nini kinaendelea hapa? Bro, ni wewe kweli? Wa bro, kwa kutoka kuwa genius paka sasa umekuwa bambanyo. Nasikia wewe ndio mkeo mtarajio. Ya kweli ya? Na ikuishia hapo. Eti naye anadai ana shepu. Hivi kweli kwenye top 100 watu wenye shepu anaingia ukimwangalia? Hapa kuna shepu au kuna mifupa? Kwa serious bro bana, na kwa nini wewe ni genius? Bwana Kai, naomba usimdhihaki ubinti. Huyu pia ni binadamu na ana haki zote za kibinadamu.
upasi kumdhihaki na anapaswa kutoa kila kilichokuwa binadamu anahitaji. Na vile vile katika yote uliyozungumza sitoacha kulifanya hata moja. Yote nitatekeleza tena kwa wakati. Hakuna kitu ambacho mimi nitakachokifurahia kama hiyo shughuli za ndoa. Fine tutalipa, barua tutaleta na mahali tutatoa. Ili swala lote likamilike tena kwa wakati. Tutafanya haraka iwezekanavyo bibi mkubwa, wala usio na wasiwasi. Upili. Tukutia upilike. Upilike. Umesikia, upilike. Mkumanya itori kinyaki usamu. Kinja iki. Utajua tu. Sorry, 1 minute. Pole Sania. Hey, hello. Yo bro, nipange. Kai. Sasa wewe ndio umefanya nini sasa? Jambo la kipuzi? Jambo gani hilo? Wakati mwingine jaribu kuzizuia hisia zako. Eh? Ushabananga. Nimeabananga. Ndio ninakwambia umeabananga. Yaani ulichokifanya wewe ni kumzalilisha tu huyu mzee wa watu, kumtia aibu kwa sababu ya ulimbukeni wako wa hisia. Tukutane nyumbani pale. Kwa hiyo nije hapo sasa hivi? Nyumbani uje. Okay, sawa, nitakuja. Sasa hivi. Mimi nakuja hapo uhakika. Haya. Kidomo machoni mwa oh oh. Tusilinzi tolo na yo. Kutendo na tendwa, kuacha na shingwa. Ndo inanumiza roho. Inanumiza roho. Inanumiza. Inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima ya ndoa yetu. Hatima ya ndoa yetu. Hatima ya ndoa yetu.